Mimi nataka niambie Jalango, my friend. Hata Raila akikosa kukua leo, wewe uwezi kuwa kingpin ya juu. Uwezi ongoza wajaluo hata kwa mata. Anza. Okay. Vile mnajua ni ghetto president Gaucho. Niliona kitu ambayo ndugu yangu Jalango alisema juzi. Na amerudia hii kitu sahi sana. Ya kwamba yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kuleta new presidency. Mimi nataka niambie Jalango, my friend. Hata Raila akikosa kukua leo, wewe uwezi kuwa kingpin ya juu. Uwezi ongoza wajaluo hata kwa matanga. Wacha kukua president. Kwa sababu presidency lazima ukue na tribe yako. Wewe hakuna mjaluo anaweza kukufuata. Kudream si mbaya. But hii kitu ya hii ni kitu naongea ni kama madharau. Mimi Gaucho. Mimi najua kama Raila yuko mtu anaweza kufuata. Na naweza kuwa loyal kwake. Kwa saa hii ni watu wawili. Mtu wa kwanza ni Babu Owino. Kwa sababu gani naamini Babu Owino? Babu ni mtu anaweza pigana vita ya nyumba bata endi nje kusaliti tribe yake kwa watu wengine. Babu Owino atapigana bata hata toka atoe uchi ya baba yake Raila Odinga kwa watu. Babu Owino atapigana bata hata kubali kusaliti baba kwa watu wengine. Luo tribe ukiwasaliti hata ikuwe ni miaka 100 hawatawaisahau. Wajaluo wanakaa kama wa Somali, wasawingi maneno. Unaona? Na mimi nakwambia Jalango ndugu yangu, hakuna vile unaweza enda beyond MP Langata. Utarudi comedy na itakuwa comedy pia ina do. Na mimi nataka ni kuambie, mtu wa pili ambao pia nazafuata ni Winnie Odinga. Kutoka hapo kama wao watu wawili hawako, then mimi mwenyewe naweza kuwa kingpin wa Jaluo. Lakini si wewe. Na mimi nataka kusema, na mimi nasema kwa wale vijana ambao wako Loyal Odinga, please tubaki na Raila. Raila amepigana vita kubwa ambayo mtu mwingine ambaye atafikisha sisi hapo ni 100 years. Vita ambayo Raila Odinga amepiga kuna mtu mwingine atapiga. But kwa saa hii nashukuru Babu Owino na wale vijana ambao wamesema na Raila. Tumakini na baba. Baba ako na weakness yake. Hata Babu Owino ako na weakness yake kama binadamu na kama kijana. Unaona? Lakini ajawahi, na hata tukiongea ajawahi kubali kusaliti Raila Odinga. Jalango wewe kitu takuwa ya mwisho ni kuvaa skirt kwa sababu uko na figa mzuri. Hiyo ndio kitu uko nayo ya maana yenye wajaluo wanaweza kukumbuka nayo. Kuvaa figa, kukuwa na figa mzuri utatakutafutia mini skirt ili utembee nayo. But ile mambo ya kusema yao na cause unaweza kuwa the first looking pin. My friend usidanganye. Wewe sema utakuwa mwanaume wa kwanza kuvaa rinda kwa wajaluo. Asante na Mungu awabariki.